Huyu ni senator wa Nandi, anaitwa Bwana Terangei. Huyu anaitwa Kakai Bisawe kutoka kule Tanzania. Huyu yule anaitwa, simnajua profesa? Eh? Profesa Ngome kutoka hapa Bungoma. Hello? Bungoma eh? Bungoma. Mimi ninaunga huu muungano, lakini mimi ndio senator wa Bungoma. Tuendelee. Haya. Huyo muungano anaitwa Kagezi kutoka Vinyiga. Wafula wa Mbanda kutoka Kandui. Huyo mzee wetu kutoka Busia. Najua huyo mzee wetu kutoka Busia. Salimia. Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais na President mtarajiwa. Watu wa Bungoma, nini maneno mawili tu. Mimi natoka Busia hapa jirani. Naomba kwamba tuachane na siasa ya kudanganyana. Wenzangu ambao wameenda State House kupata handout, hao watatapeli sana. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa wajumbe wa Western, na tulikuwa tukiambia rais kama mambo hayambatani na haja zetu za kiuchumi ya mkoa wa Western, hatuweshikana na hayo. Sasa wanakimbilia kitu kidogo kidogo mfukoni, wakija mwarushe warudi nyuma. Asante, na mengi ya kusema rais amenipatia kusema kidogo, itaachia hapo. Asante sana sana mzee wetu Bunyasi. Tuko na huyu mungwana anaitwa Kakai. Watu wa Bungoma, hamujambo? Hamujambo tena. Tusalamiane za naibu wa rais. Mheshimiwa Weta alisema hapa ati ukisimama mbele yake anakufinya. Alinifinya, hakunifinya. Kwa hivyo mwingine akikuja mbele pia tutafanya nini? Tutafinya eh. Aya, niko na gavana wa Nandi. Anaitwa Mheshimiwa Sang. Niko na mama anaitwa Roslinda. Mke wa ule mtu wa Nyororo. Bwana asifiwe. Mimi naitwa mama Roslinda Simiu. Mzee wangu anaitwa Francis Atwoli. Na niko ndani ndani na hasla. Haya, wana baraza kutoka hapa Bungoma. Bungoma.